Salimiana. Korokocho, hey! Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme hii mambo ya manyumba. Watu wa Korokocho hawawezi lipa nyumba hiyo pesa umesema. Sawa sawa. Ninaomba Rais, wale watu walibomolewa hapa wapatiwe nyumba bure. Mheshimiwa Rais, nataka niseme hivi. Hapa Korokocho Ward, unaona kuna stima. Hapa kuna stima. Walikata stima miaka nenda miaka rudi. Nataka rudisha stima. Hapa Korokocho Ward, hakuna sewer line. Hakuna sewer line. Ndio maana unaona hii mto ni chafu. Tunataka urekebishe Nairobi na hapa Korokocho inawaka. Ile kazi nimefanya hakuna mtia cha waifanya kwa miaka mbili. Hakuna. Na nitafanya kazi. Nitafanya kazi. My name is Matakuei Mobimba. Ya mwisho, His Excellency, mimi ni kijana wa Raila Amolo Odinga. Ila kitu na kuomba, wewe unajua ulitupiga tendi kwa election. Sasa baba naenda AU. Mimi kama kijana wa baba, ninaomba Raila achukue hiyo kiti. Akichukua kiti, wewe lala na miguu, lala na kiatu. 2027, Wajaluo, pa! Asante sana. Mimi hatutaki kuzidisha kupita hapo. Maneno ya sewage line ni vile governor amesema. Maneno ya kutengeneza siwa hapa ni lazima. Na tutaungana na NEMA, tutaungana na county ya Nairobi na national government tuhakikishe kwamba hakuna siwa tena katika mto wetu.